Mr. Kimbi Kimbi, nataka kuongelea Worldcoin. Kitu ya kwanza, Yesu alikuwa bado ajitayarishe kurudi, lakini sasa hivi ameshaambiwa amuka. Mtu wa mwisho atachukua Worldcoin, Yesu ndio yeye atatokelezea Kenya. Sasa hivi mahali tumefika, serikali ya William Ruto inajua Worldcoin ni nini. Na nikirudia chenye songa songa amesema, macho wakimaliza kuchukua hiyo kitu, kama bado Yesu anajitayarisha, watu wenye mechukua Worldcoin wote watakuwa vipofu wote, ikianzia president wao William Ruto. Sababu gani? Macho ni mali sensitive, na macho ndio imebeba details za mtu. Unaenda unapekua macho moja kwa screen hivi, na inaonwa na nani? Biden ndio mnaangaliana kwa kio. Unaweka hivi mnaangaliana Biden. Umeona shetani na macho. Utaona bana. Mimi naambia wa Kenya, tuko njaa ya. Tuko na shida ndio. Tuko na gine ufukara ndio. Ukame iko Kenya ndio, hatujakataa. Ufisadi iko Kenya ndio. Maandamano tukira tutapigwa ndio, tunajua. Tukijaribu kuongea, wengine wanafinywa sehemu nyeti ndio, tumezoea. Lakini njaa isikufikise mahali unaenda kung'onga macho yako kwa kamera tini. Hiyo ni ujinga. Naambia wa Kenya, style up. Hii kitu serikali ya William Ruto ndio imeleta. Naambia kuna ile kitu ilikuwa inaitwa give direct. Imeleta una injia. Wa Kenya, kueni macho na wa Kristo. Yesu anarudi. Yesu anarudi kuchukua kanisa. Biblia inasema kama ni macho yako moja inakupeleka kwa Shetani, ng'oa. Sasa hii macho yako moja usiende nayo kwa Shetani. Shetani akachukua akili. Sasa wenye wamechukua Worldcoin wote, au ni akili pungua ni yote. Mama mboga akienda KICC anafukuzwa kama umbwa. Na Worldcoin akienda hapo, watu wanaweka jam. Nawaambia wa Kenya, Yesu amepiga simu. Yesu ameamuka. Biblia inasema Yesu alisema aje, hata yeye ajui saa yenye anarudi, ni Mungu anajua. Lakini jana tuliconfirm, Mungu aliambia Yesu amuka, anza kuvaa nguo. Anarudi. Hapa Kenya, mtu tunatarajia mtu wa mwisho achukue Worldcoin. Akishachukua kabla hajakula, Yesu para. Utaona tu mtu kamefufuka akanakuambia nivurute mkono. Alafu sisi wenye tuko hai tunakufa wote ndio tufufuke tena. Si imeandikwa kwa Biblia? Ya pili, nasema hivi, William Ruto, nakushukuru sana. Mtu akifanya kitu msiri anapongezwa. Hapo tuko na wewe kabisa, na sijahama, hata unifanyie dawa siami. William Ruto, chenye ulifanya, ulianza na Kindiki, mnyongaji wa Wajaluo, muuaji wa Jaluo, terrorist mwenye na tera soli ya Wajaluo. Ukiangalia waandamanaji wote wakina Chengo Nyinjo Njoro wako kidogo wamesikwa kwa uizi ya kuku, wakina Unyi wanasikwa kwa maandamano. Ukipata Motinda ameitwa, amesikwa juu ameroga jirani. Njoro anasikwa kwa maandamano. Ukipata wakina Wafula wamesikwa ati wameua kuku ya jirani wakakula mayai, wakina Unyi wanafanya maandamano. Ni sawa. Sisi Wajaluo tulianza kutetea Kenya 1942. Mpaka sasa tunatetea hii Kenya. Hatutachoka, tumezoea na shida zetu. Hata ukiangalia wenye wanachukua Worldcoin, ni wale watu wenye walipigia William Ruto kura. Hao wote ni wa UDA. Kumaanisha akili imeenda. Ya mwisho, tukimalizia, mimi kama Kimbi Kimbi nasema hivi, wa Kenya, sikaneni mkono na Baba Raila Amolo Odinga. Kumbuka, sahi mumeweka kikao, munaongelea mambo ya sijui nini, sijui bipartisan, sijui. Sahi watu wenye walikufa wajasikwa. Wengine wako mochari. Wengine familia wajui watapata pesa wapi ya kusika hao. Machozi bado haijakauka. Macho yetu bado iko na huzuni. Wengi wetu hata sahi hatuwezi function tukipata bibi. Tunamwaga pipi.
No functioning. Na wengi wetu bado tunalala na uoga. Na sahi, munafanya bipartisan talk. Mimi nawasema hivi. Tafadhali baba. Hiyo bipartisan talks inafanya nyamaze kwanza. Wakenya wenye walikufa, wenye wanafinywa, wengine viwete, wengine vilema. Tuangalie venye serikali ina compensate hao. Wajue hao watu wataishi aje. All of a sudden umepatikana kama umetoka kazi. Lisasi kwa matako yako pumbulu. Lisasi ya matako unajua ikipigwa ina kuamanga hapo kwa chogo. Sasa hiyo ni songa manyaka chieng. So tunataka compensation. Wamekuwa wakiua watu. Kila election ikiisha wanaiba, wanaua wajaluo. Election ikiisha wanaua, wanaiba, wanaua wajaluo. Kwani damu ya wajaluo ndio inasafisanga Kenya? We are tired. Sisi ni kabila moja na hii Kenya ni yetu wote. Maisha ya Mkikuyu, maisha ya Mjaluo, maisha ya Mnandi, maisha ya Mgiriama inafanana na ya Mjaluo bwana. Na mimi nashukuru Milio Diambo. Amilo gesa gesa. Jusi alienda kwa mutari. Akiangalia huyu ni Manuti. Hey! Akiangalia kando huyu ni Uchieng. Tukakuja siti mutari. Tukiangalia ni Utieno. Tukiangalia ni Uchieng. Na wanapiga mahali mbaya. Kama sio kifua, wanapiga ubongo. Pambula! Hey! Mbaka lini bwana? Unajua, wakati watu wanaongea, inafaa wazingatie maneno ya watu wenye wanaumia. Chochote inaweza fanyika kwa kila mtu. Kukufa ni lazima, kuishi ni bahati. Wakati wengine wanajivunia, watu wanaishi Kenya, sisi tunajihurumia kukua Kenya. Sababu, tumekuwa wakimbiaji. Wanani ni wakimbizi, sisi ni wakimbiaji. Sisi tunatoroka torotoro kwa inchi yetu. Ai! Yawa! Mano kunyalre. Asanteni sana.